Naam, Joket Mwegelo bila shaka sio jina geni kwa watu wengi Tanzania na Afrika Mashariki. Amewahi kuwa mwanamitindo, mcheza filamu na mjasiriamali kabla ya kujitosa kwenye uwanja wa siasa. Akiwa na umri wa miaka 31 tu, aliteuliwa na Rais John Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kipindi cha vijana cha BBC What's New kimekutana naye. Joket Mwegelo ni mmoja wa viongozi kijana nchini Tanzania. Ameshatajwa kwenye jarida la Forbes mwaka 2017. Na ameorodheshwa kama mmoja wa vijana wenye ushawishi mkubwa Tanzania. Hi, hi, habari? Salama za kwako. Nzuri na shukuru. Karibu sana Kisarawe. Hasa ulipopata ujumbe kwamba umeteuliwa, siku hiyo ilikuwaje kwako? Nilikuwa very overwhelmed. Lakini haijai kutokea rahisi. Ile appointing office ikateua mtu ambaye amepitia kwenye sanaa, amefanya vitu kadhaa na ni public figure kwenye nafasi nyeti kama hii. Kwa hiyo ni imani ambayo ameionyesha kwangu. Lakini kiu ya kutaka kuwatumikia wananchi ilianzia wapi? Nina historia nzuri ya kutumikia watu kabla hata sijawa na cheo. Hayo ndio yamekuwa ni maisha yangu na nimetumikia watu tangia niko sekondari, shule, kwenye kanisa mpaka mimi nishakuwa katibu kanisani. Ukiacha na kile ambacho watu wengi wanakiona ambacho nimekiproject kwa nadhani miaka 10 plus. Vipi ilikuwaje mpaka ukaingia katika Miss Tanzania? Kwanza nilikuwa nimemaliza form 6. Nikomaliza form 6, nilikuwa nasubiria matokeo yangu nijiunge na chuo kikuu. Na katika kipindi hicho nikakutana na mdada akani interest. Akaniambia kwa nini usishiriki teach, nikafikiria kasema okay, sounds interesting. Pamoja na kupenda shule, lakini nilikuwa na vile vile napenda masuala ya burudani kama hii, kutangaza, kuigiza. Nikaona kwamba okay, nina character fulani hivi ambapo ningependa watu waione. Baada ya kumaliza chuo kikuu, Joket aliasisi kampuni yake ambayo inatengeneza bidhaa mbalimbali za urembo na mikoba ya shule. Na alitaka vijana wavutiwe na mafanikio ya vijana wengine ndani ya nchi. Kuna mtu alimchora. Nikasema hebu nitafuteni namba wewe mtoto. Nikasema hii lazima tuitumie. Tutengeneze na sisi icons wetu ziwe kwenye bidhaa mbalimbali. Sio kila siku watoto wanasema Sofia, Ben 10. Lakini lazima wawe na icons wao ambao wana uhalisia. Mafanikio hayo yalipelekea mwaka 2017 Joket kutajwa kwenye jarida la Forbes kama mmoja wa wajasiriamali wenye ushawishi barani Afrika. Lakini amekuwa akishiriki katika siasa ya vyama tangu mwaka 2013. Ni nini kinampa msukumo? Tunataka kuondoa vipingamizi vyote ambavyo vinashindwa kumfanya mwanafunzi aweze kufaulu vizuri akiwa shuleni. Kwa vijana ni muhimu sana wawekeze kwenye kujiendeleza. Ukipata shilingi 500, jifunze kitu kipya. Yaani huo ndio muda wa kujifunza na kufanya makosa. Kwa sababu ukifanya makosa ukubwani, wanasema kwamba yani samaki mkunje angali mbichi. Yes. Joket Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, alikuwa akizungumza pale na Debula Kabogira. Hii ni London.